Mimi kama Cosmo Joy, rais wetu Nyamujoga mama, mimi kama mtu amekutetea sana, hata wa Kenya kila mtu anajua. Ninakwambia ukweli, kuna pahali unakosea. Chusi chusi watoto wetu hawa majenzi wamekuangaisha. Karibu wapendue serikali. Na wale wa kwa kupanga hii ndio wametoa hiyo maandamano. Sio ati ni Raila. Wale wa Kikuyu ambao walikuwa wanataka kukupendua ndio wameambiana hapana. Wacha tumpee time kidogo. Sio Raila. Ile kitu iko nasema. Kuna vitu mingi unakosea Nyamujoga mama. Vitu mingi. Hawa watoto wetu hawana kazi. Mtu ambaye amefanya amekuwa CS 10 years. Wakati wa Uhuru Kenyatta. 10 years. Huyo mama Coronel. Unakuja kumpea kazi na kuna machenzi. Hata ungetafuta msichana mkale nchini. Amesoma vizuri mpea kazi. Watu kama Kiraitu Mirungi. Akakuwa minister. Mpunge. Senator. Governor. Governor one time. Unampea kazi kuliko ungepeana kichana kamoja kutoka Meru. Hiyo ndiyo shida. Unalisako watu. Majenzi hawasikii vizuri. Majenzi hawasikii vizuri. Ingine, watu wameraramika juu ya Faruku Kibeti. Faruku Kibeti ndiyo nimeona hapo, Butere, Kakamega, umemweka mbele. Umemweka tuvichana tudogo hapo mbele ndiyo wanakushauri. Faruku Kibeti anakusaidia na nini? Watu wamekataa. Wamekataa kabisa. Kama unapenda Faruku Kibeti, kama mnafanya biashara, fanya maneno ya biashara, lakini maneno ya serikali ya nchi ya Kenya, uweke yeye kando. Wakenya wengi hawataki kuona Faruku mbele. Hawataki kabisa. Hawataki kabisa. Wamepewa nafasi mzuri. Hao majenzi waangaliwe wapate kazi. Ile ingine naweza sema kwa majenzi yetu. Ile nakuomba mumetulia vizuri. Ile kitu naweza kuwaunga mkono. Hii maneno ya mapasalis. Mapasalis hata president anapewa 3 billion. Mimi sijaona president akitoana pasalis. Hiyo pesa ni kukura sinakurwa. Tuacha niseme mimi ni mtu nasema ukweli. Magavana si wanapewa pasalis ya nini? Na nimesema. Wabunge wanapewa CDF pasalis ya nini? Ma MCS, women reps. Ya kufanya nini? Patara siweke kwa Ministry of Education, masomo ikue free. Ndiyo wasazi wasisumbuke na kulipa school fees. Imagine kila msazi akiwa na hiyo pesa anaweka kwa mfuko. Itasaidia hao. Ingine, hiyo ndiyo naweza taka majensi. Next time tuandamane na mimi nitakuwa nitakuwa support. Ndiyo tutoa hiyo maneno ya mapasalis. Tukue na free education. Ingine, tukue na referendum. Tungoe hii kitu ya devolution. Hii haifanyi kazi. Hao ni waishi tupu tunaweka. Kazi ya magavanas ni kuipa. These are thieves. Hakuna kitu na kulipa mshahara. Maendeleo gani wako nayo? Hakuna. Hiyo pesa yote kuweke kwa medical na school fees. Watoto wasome free kutoka primary mpaka university. Ama university walipe kitu kidogo tu. Lakini wasaidiwe 3/4. Hiyo ndio naweza sema. Sababu hii tukikaa namna hii, hiyo ni wizi. Tunakaribisha waizi tupu. Waizi tupu. Ndio hiyo. We have a wrong way to go as a country. Lakini mtukufu rais, Wakikuyu walikupenda masemeji yangu. Masemeji yangu walikupenda. Wengi kama wale wako Amerika, wanatoka Colorado, wananipiga Cosmo. Mkubwa wako wapi? Ukiwa deputy president. Wanatoka Texas, wanatoka huko Washington State, wanakuja kukuona DC. Walikupenda, lakini saa hii kusema ukweli hakuna mtu anakupenda. Wewe ndio umejichimbia kaburi. Hapa kwa Western na Nyanza hatujui kama watakupea kura. Lazima utafute namna. Lazima utafute namna. Hao Wakikuyu walikupenda, wewe ndio umekosea. Hao. Hiyo ni kweli, lazima niseme ukweli kabisa. Hakuna mtu alikupigia kura kama hao Wakikuyu. Maasura si wanaumia sana. Lazima tuache hii tabia ya kupeana, kufanya lisako. Unaleta watu ambao wamefanya kazi kwa matajiri ndio unawapea kazi. Unaacha watoto yetu. Mimi natetea watoto wako nyumbani. Mimi wangu wako hapa Amerika wanafanya kazi nzuri kubwa. Kubwa. Ni wale wako nyumbani ndio wanatetea. Ukweli wa mambo, Cosmo is Cosmo. Aye Cosmo kuzumba jeu. I approve this message 100%. Ndani mbaka hii. Aba kusiba minto kake. Nonya ya vere si aso monto angeto monto nga Cosmo Joy.
tegoikera onyora omonto akondikera message nanche timomanya ti tinana komogosera ing'aye ndi ogocha gokwa otoretere gitori ekio kebariri burure toche koria ake abagusi bamite nonye mokara abarogi naki nonye mokara abarogi aba bara abarogi tari banto bonse bara abarogi monto kio yo okondikera ano omosacha ing'aye ndi ogocha gokwa kasi mojoi inkwe gitori gekiane kebariri burure ng'ache koria yani aiwirete obote egetori kiana ache kondi ng'ang'ani nkuti ngotugutugusi kero notugutu mbosa imano ombwate abana bane bare efamiri yane noera mono igo ninkwe ngotugutua lakini ntari ng'anche koria eguo nka bobe sana yani omonto nonye kogechete omonto agocha kogorigera ng'a ndi ogocha gokwa egetori eki kiao ekebariri burure ng'a toche koria baminto gake mbororoki obo kasi mo isi kasi namayianda koyaati ndigokwa naende togocha konyora tokondia koigure oboriri bwieka ai kasi mo message abroad anyway guys you know sometimes vitu zenye zina happen inabidi tucheke sijui tulie. I think you have heard our Cosmo Choi mesema there is someone aliingia inbox yake awajuani akamwambia kwamba utakufa lini ili tukuje kukula hiyo matumbo yako nyeupe pepepe. Sometimes people take politics seriously paka inafikia mahali you hate someone mwenye hata mjuani, paka inafikia mahali you wish someone to die because you diva political, and that's being unfair. As much as we diva, haifai uishie mwenzako ama uombee mwenzako mabaya. Inafaa unaombea mwenzako mazuri. Because at the end of the day, guys, tell me, these politicians wakitusiana, wakifanya vituko zao, at the end of the day, wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanacheka pamoja. Lakini sasa sisi tuko hapa, tunatusiana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunaweka chuki sisi kwa sisi, tunasahau kwamba hawa politician ndio wanafanya tukosane. Wao wanapendana, wanatembeleana, lakini sisi hatupendani, hatuwezi tukatembeleana. Cosmo Joy amelia sana, and the video imetrend. Amelia sana akisema wakisi, that means ni mkisi alimtumia, imefikia mahali mpaka mnataka kukula matumbo zangu ama tumbo yangu, paka ikabidi akasema yeye ni kesi ya kufe, ataki kuzikwa Kenya, anataka akazikwe kule Marekani, mahali ambapo ako na familia yake. You can imagine how painful it is. Ama mahali ambapo Cosmo amefikia mpaka amesema kwamba mimi sasa hivi nikiaga msinipeleke Kenya because of the hatred. Sasa mimi huwa najiuliza maswali mingi sana. Imefikia hapa kwamba tunataka tuishie watu wengine nini kifo. As much as mtu amekukosea, wewe msamie. Usije ukakuwa wewe unaona mwingine anafanya dhambi, pia wewe unataka kufanya hizo dhambi. Kama unaona mwenzako anakosea, amefanya vibaya, mrekebishe, mwambie hapo umefanya vibaya, hapo hujafanya vizuri, badala ya kumwambia maneno ambayo yanamuumiza rohoni mwake. Yes, Cosmo ana support president, hatujakata. Lakini haimaanishi kwamba watu wote wenye wana support president tuweze kuwachukia mpaka tuweze kuwauishia mabaya. Ni kusema kwamba if anything happens to Cosmo Joy, wale watu ambao wamsupport watafurahia sana. Personally sioni kama hiyo kitu ni kitu cha maana sana. Unajua siku hizi mtu anaweza kakutishia kidogo kidogo hivi ushtukie kitu imehappen. Unajua kuna watu wengine maybe pengine wako somewhere wanaongojea mtu mgombane na mwingine akikujibu vibaya kitu happen, ikuwe wewe ndio umesababisha hayo yote.
So sometimes tuchunge midomo zetu. Na saja cases ama vitu kama hizo, mtu anaweza amua akutrack, akikupata kufunza adabu. Alafu upate kwenu hakuna anything yenye unaweza enda kuweka police station angalau uweze kutoka. So sometimes tunapotusi watu, tuangalie yale matusi ambayo tunawaambia. Hama tuangalie yale maneno ambayo tunawaambia. Ni maneno yanaweza kafunja familia. Ni maneno yanaweza kufunja mtu roho. Ni maneno yanaweza mfanya mtu mpaka ajiue. You know, sometimes people bully others kwa vitu ambavyo havipo, paka mtu anafikia mahali anasema, hey, mimi siwezi nikasimama nikiona watu wakinibully this way. That's why unapata mara mingi mtu anachoka mpaka unasikia mtu alikuwa bullied mpaka amejinyonga. So sometimes tuchunge yale maneno ambayo tunayoongea hadharani ama maneno tunayoongea kwa mtandao ama tunayoyambia wenzetu. Wewe mwenyewe jiweke kwa kile kiatu cha huyo mtu. Wewe ukiambiwa hivyo utahisi namna gani? Ama utasikia vizuri ama utasikia vibaya? Huu mtandao ni mtandao mzuri wa kujenga na wa kubomoa. So tuchunge sana, tusije tukabomoa ama tujenge. It's so sad seeing a man crying live on camera kusema mbona mnifanye hivyo. Hiyo kitu imemfika mwisho. Ni jambo ambalo nimeshtua. Ni baba wa watoto, ma ako na bibi, ni baba wa ako na mama zake ama familia yake. Familia wanapoona vitu kama hizo pia wanashikwa na wasiwasi. So guys, tunapo komentia watu, tuchunge yale maneno yanatoka kinywa chetu. Na yale maneno yanatoka kinywani chetu, eita yawe ya kubomoa ama ya kujenga. Lakini above all, guys, let's love one another. Anyway, for those people who have listened to the video, kindly tell us, umepata kusikia ama wewe mwenye uneza jaji aje kitu kama hiyo? Wewe uneza wishia mtu mabaya? Because there are some people who always, mkikosana na yata aneza kakuwishia ukufe tu. So these things happen. So I don't know, guys. What do you think about this video yenye tumesikia ya Cosmo Joy? Thank you so much. Let's continue subscribing for my new subscribers. May Almighty God bless you. And for my returning subscribers, may God bless you. Let's keep walking together in this journey. Our Almighty God one day will answer our prayers. See you in our next video, guys. Bye-bye.